Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa mbinguni, tumerudi kwako tukiwa wenye dhambi, tunahitaji msamaha. Asante kwa ajili ya uwezo na nguvu zako, umetulinda mpaka wakati huu. Tunashukuru kwa ajili ya baraka ya mvua mfalme. Tunajua ya kwamba sisi hatujastahili machoni mwako. Tunaomba tusamee ili ulete amani na ushindi katika taifa letu. Asante kwa ajili wewe ndio kimbilio na tegemeo. Naomba msamaha kwa kila mmoja ameingia katika hema lako. Nimetubu kwa kila mmoja, umfungue. Walio wagonjwa kwa guse katika mahali wamesikia wakiwa na maumivu. Walio na vita ukasimamishe vita ya Shetani. Na ukumbuke katika kona ine nchi yetu ya Kenya, ukalete msamaha na ukainue wengi walikuwa wamepotea. Katika majirani, mataifa majirani pia wakumbuke, usimamishe vita ya kumwaga damu. Kristo mwenye huruma na neema kubwa, tazama Kristo anaenda kupeana neno lako litakatifu. Naomba unitangulie niongoze, usimamishe kila roho isiyo yako mbele yangu. Nikienda kuipeana ufunguo wapendwa, kila maroho ya utatanisi yapate kushindwa. Kila magonjwa kwa kila mmoja ipate kushindwa. Unitangulie, unipatie ujasiri na hekima na maarifa. Katika sauti yake ikaonekane mbele yangu Baba. Unisike mkono katika mafundisho na wapendwa wapate kuinuliwa na kuinuliwa sasa hata milele. Katika jina la Yesu mtakatifu nimeomba nikiamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo inuliwe. Tunaenda kujifunza katika maandiko ya waraka kwa Waebrania 11. Tunaenda kujifunza jinsi ya kuwa na imani. Mkristo kuwa na imani kwa kila jambo. Imani ni jambo ambayo mtu anakuwa nayo sionekana, lakini baadaye uzaa matunda ya baraka. Imani ni jambo ambalo mtu anakuwa nayo isionekana ndani yake, lakini baadaye upeana matunda ya baraka. Kwa hivyo kila Mkristo ni heri ukae katika imani. Kila jambo ufanye katika imani. Sio kufanya kwa ajili ya kupatiza, ili kila step unaenda katika imani, ndio katika maisha yako yawe mema ya kufaulu kila wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Bas, hiyo ni kitabu Paulo aliandika kwa Waebrania. Akaandika barua chache. Maandiko yanatuambia ndio Waebrania wajue ya kwamba maana imani. Bwana Yesu apewe sifa. Maana imani, basi imani ni kuwa ya hakika ya mambo yatarajiwavyo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni jambo ambayo mambo yaliyotarajiwa na panayo yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika imani, kwa kila jambo unaenda kufanya ionekane inayozaa matunda yaliyo mema. Kwa hivyo ukiamka asubuhi unakuwa na imani kwa kila jambo. Katika maombi yako unaposali, unasali katika imani. Katika safari tunaenda katika imani na upendo na maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika wokovu wako, wewe Mkristo lazima ukuwe na imani. Imani ni jambo moja ya maana kwa Mkristo. Ukaa katika imani na katika njia zako zote ufanye chochote unaofanya ufanye katika imani. Ndio katika njia zako zote zifunguliwe na katika njia zako zote zizae matunda yaliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa pili atuambia kwamba maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa katika imani. Tunaona ya kwamba walishuhudiwa kwa na imani. Kwa sababu hao wazee katika maandiko atuambia hao wazee wenye imani ndio waliofaulu katika safari ya wokovu. Lakini wale hawakuwa na imani walipotelea katikati, kwa sababu walishikwa na msukosuko mwingi ili hawangeweza kumaliza safari yao. Lakini wale waliofaulu katika safari hama kukaa katika utakatifu wa Yesu Kristo ni wale walioamua katika safari njema. Na hii katika hiyo safari yalionekana matunda yaliyo mema, na hiyo matunda yalionekana kwa sababu walikuwa na imani. Kwa hivyo maandiko yatuambia, Paulo akawaambia Waebrania kwamba
kuna wasee waliosudiwa katika imani. Kwa imani tunafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Hata vitu vilivyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwamba maandiko yatuambia ulimwengu uliumbwa. Maandiko yatuambia ulimwengu uliumbwa kwa ajili ya neno la Bwana, naye yote yalitendeka kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo vitu vilivyo katika ulimwengu viliumbwa kwa ajili ya imani. Kwa hivyo Mola wetu ama Mungu wetu alikuwa na imani, ndi vitu viliumbwa vikaumbika. Ndio tunaona ya kwamba akaambia Paulo, akaambia Waebrania ya kwamba kuna jambo lazima uende na imani. Safari tulio nayo ni ngumu, pasipo na imani utatoboa. Kwa hivyo kila kitu fanya ukiwa na imani. Ambia Mungu, unaona mimi sio kitu kwako, lakini nakuomba unipatie imani. Utasikia mingi yenye naweza kuvunja moyo Mkristo usiendelee safari. Usikie kwamba umefanya nini, umevunjika. Lakini katika njia imani utasimama na neno. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tukapewa katika maandiko, Paulo akawapitia ya kwamba yale Nuhu alifanya katika imani. Aliamini ni Mungu amenena nayo, akachenga lile safina. Wakati maji yalikuja mvua mingi, akasuia asije akangamie pamoja na watoto wake. Lakini wale waliopuuza wote wakafanya nini? Wakaangamia. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Nuhu alitembea katika imani. Wakati waliponena katika kiroho na Mungu wake, alitii na akakaa katika imani. Tunaona ya kwamba Enoku alichukuliwa mbinguni na nini? Kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaona ya kwamba Abili na yeye pia alifanya kazi ya Mungu kwa imani. Kwa hivyo wewe Mkristo ukikaa katika imani ni kama upatili, ni kama ile pepo inafukuzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika maandiko unasoma kwa imani, na jambo unaweza kufundishwa katika maandiko kuanzia Agano Jipya mpaka Agano la Kale ni jambo ambaye Bwana aliamua kulitenda. Na kwa hivyo lazima kuwa na imani ndio upate kulielewa na kulifanyia kazi katika maisha yako. Usichukua Biblia kama ni jambo la kawaida. Chukua Biblia kwa imani ya kwamba ni Mungu aliyeweza kuwezesha wale wako waliojazwa na Roho wakapata kufanya nini? Kuiandika maneno yalivyokuwa yameletwa na Roho. Usipokuwa na imani hutatembea katika safari ya wokovu. Utafika katikati upate wale wa kukukosa na urudi nyuma. Usipokuwa na imani utakaa muda uone kama Mungu amechelewa kukubariki na kazi ama na mume ama mke ama watoto. Utafunjika moyo useme wacha nikae nyumbani ama niingie katika ulevi nikose kumtumikia Bwana. Kwa hivyo imani kwa Mkristo ni jambo inaweza kufanya utoke mahali hapa mpaka sehemu nyingine ndio faulu katika maisha yako. Kwa hivyo kila jambo unayofanya wewe mpendwa, kaa katika imani. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia hivyo mstari wa 4, kwa imani Abili alimtokea Mungu. Alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo kamili kuliko ya Kaini. Bwana Yesu apewe sifa. Nirudie 4, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Habili alikuwa na imani katika uzima wake ama katika utakatifu wake. Lakini Kaini kwa sababu mwenye wivu ndio aliona alifanya matendo yasiyomfurahisha Bwana. Kuna watu wanaishi katika ulimwengu wana imani katika vile wanaoishi. Wanaona ya kwamba wao ni maskini, hawatainuka. Bwana Yesu apewe sifa. Mkristo kila jambo unalofanya kuwa na imani. Sema siku moja na wewe utaonekana ukiwa Mungu. Sema siku moja ile boma yenu ilikuwa imedharauliwa itainuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale walio matajiri walitoka juu mbinguni. Walisaliwa na mwanamke kama wewe.
Kwa hivyo kuwa na imani siku moja watoto wako wataendeza bajero. Kuwa na imani ya kwamba mtoto wako atafika university na soma malize. Kuwa na imani ya kwamba Bwana atatenda katika nyumba yako na wewe utairithi hapa Nairobi uite mbarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usichidharau sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Tulikutana na dada mmoja akia analia shida kila wakati. Nikamuuliza, dada, mbona unapenda kulialia shida na Mungu uinua walio wake na unasema wewe umeokoka? Hakaniambia kwamba mimi saa yote nafukugiwa nyumba, mimi saa yote watoto wanafukuzwa, sina hera. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kupelekea watoto kwa sababu mume alitenga watoto. Ningamwambia kuwa na imani watoto watasoma wakue watu wa maana katika ulimwengu wa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniambia bana, ngamwambia mtu alikupatia hata ploti 10 by 10, unaweza kuchenga? Akaniambia naweza acha kuchenga na sina kitu. Sitaki mjidharau hivyo wa mama. Nataka kuwe na imani ya kwamba unasema siku moja nikiamuka kwa chini ya imani nilio naye na maombi na utakatifu katika Kristo, Bwana ataniinua. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nilipoitwa na Bwana mwaka 88, Bwana alinena nami akaniuliza, mwanangu, umeangalia mimi nataka uponye nikutoe katika magonjwa. Na vile umeenda katika hospitali umepata ya kwamba uwezi ukapona. Lakini mimi nataka tuongee na wewe jambo moja. Ebu amuka mahali huko. Nikaona ni ndoto, kaona ni ndugu yangu ameniita, kaona ni dada yangu, nikaamuka. Nilipoamuka nikasikia niko na chazo sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hadi ya Bwana iweze ikavunjika. Bwana Yesu apewe sifa. Isipokuwa sisi wanadamu ndio tunaivunja. Haleluya. Nilipoamuka nikasikia nikiwa na chazo sana. Akaniambia hebu simama. Nikasimama nikasikia nimekuwa na nguvu na nilikuwa mgonjwa sana, sikuwa nimetembezwa, sikuwa nimekuwa sawa. Nikasimama tena, karudi sauti ikaniambia, nikupea kazi yangu, nikutoe hapo. Unaweza kutembea ufanye kazi yangu vile naitaka. Nasikia sauti, sioni mtu. Ya tatu, niliposikia ngaangalia juu. Ngaambia Mungu wangu ni asante kwa ajili umenikumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Usiposoma hii Biblia uwezi ukachua vile Mungu ananena na watu wake. Unaweza kuona mwenye anabeba Biblia unaona anafanya kazi ya bure. Lakini Biblia, mpendo, ni kitu ya maana. Wakati unashidi kuomba hata ikiwa ujui maana ya hii Biblia, lakini unazidi kuomba na kulisikia lile neno, linakufungua na kukuonyesha nuru. Ngamwambia Bwana ni asante umenikumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa nimeachwa hapa, wameenda samba kulima. Ndugu yangu mdogo alipotokea, nikamwambia mimi nasikia sauti ikiniambia ati nimfanyie kazi yake. Kaniambia wewe unaota. Wewe umegonjeka, umerukwa na akili. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nimerukwa na akili kweli? Iko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kamwambia mimi nasikia sauti ni karara. Nipo rara. Sasa huyo alipuuza akaenda akachukua maji alikuwa ametumwa karudi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati aliporudi akaenda akawapasa pale akasema, sikia vile nimeambiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati niliporara na nani nikaambiwa amuka. Haleluya. Wokovu ni wa gharama. Uwezi ukarara amuka asubuhi uweze kumtumikia Bwana. Ni ngumu. Sio kubatisa, sio biashara, lakini ni gharama ya roho. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipoamuka nikakaa. Lakini ile nilikuwa na sweat mbaya sana. Tena nikasikia nilikuwa hiyo nyumba ilikuwa imechengwa karibu na barabara mahali inapita.
Kaambia angalia kando. Nikaangalia kando. Kaniambia vile unaangalia hivi kuna jambo moja nataka kuongea na wewe. Kuna mama atakuja asimame katika hiyo. Akwe kama anaangalia kucha kwa nyumba. Wakati atakapokuuliza ya kwamba umepona, umwambie hivi, niachilie nifanye kazi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyo mama wakati alipotokea akasimama akaniita. Alikuwa anapenda kuniita kitinda mimba. Akaniambia kwamba unaendeleaje? Na pole sana. Unajua mchawi anaweza kukulilia sana. Hakuambie pole, tukule pamoja nayo, akuletea hata chakula ukule. Kumbe anaendelea kukwambia ufinyike huko mahali usiamuke. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi yako na nguvu. Wanafunzi mseme mama na baba anatuombea sisi hatutaomba. Maombi yako na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wakati ndipo benduka akasimama vile ilipokuwa imeambiwa, akaniuliza umepona? Pole sana. Kamwambia nimepona, niachilie nifanye kazi ya Bwana. Hakusimama. Alikimbia na akaenda kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Alirudi asubuhi aone kama niko sawa, akapata nafagia na msifu Bwana, Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wakati huo nikazidi kuomba. Tena baada ya wiki nikatokewa kwa imani. Wakati walipotoka samba ngawaambia mimi nasikia kumtumikia Bwana. Wakaniambia wewe ni mtoto mdogo. Unaanza kumtumikia nini Bwana? Wewe umeingiwa na masaitani. Ngamwambia mimi sijaingia na masaitani, iko sawa. Wakapigana, wakapigia dada yangu simu. Alikuwa anakaa Mombasa. Wakamwambia dada yake amekuwa wazimu. Nikamwambia niko sawa. Wakaniambia lazima uende utibiwe. Utibiwe kenye? Nikamwambia kutibiwa kwenye mimi sitaki. Akaniambia tuende. Anakuja na ufucha. Kamwambia basi tuende. Unataka nitibiwe? Utajua yule Mungu unaomba ako hai. Akaniambia na wewe wajuzi unatuambia unaomba maombi gani? Bwana Yesu apewe sifa. Alipokucha daktari kunitibu alisema hawezi. Akasema huyu sasa anafaa hata yeye afunge wiki moja ndiye anitibu. Hama tareta yule wa kutibu saidi yule kunigusa hakupata amani. Alianguka chini 43 kichwa na kaaga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Hiyo sio kazi yangu, ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya dakika 5 nikaona mtumishi wa Bwana anakuja. Anasema mimi natafuta mahali pengine niingie mahali pale tuombe. Na yule dada aliyo mahali pale. Yeye kuingia akagonga na akaanza kuomba na akatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nasema kila jambo unafanya na imani. Kila jambo unafanya na nini? Ni Mungu anatenda, sio wewe. Sio mimi. Mungu anafanya kazi yake. Ndio napenda kuambia wachao mwende pole pole. Kwa sababu Mungu anakutuma kwa mahali kwa ajili ulikuwa umesumbua watu akumalize. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tumwabudu huyo Bwana ya kwamba hatutamwabudu tena. Tunaona ya kwamba Abeli alitoa dhabihu iliyo kamili mbele ya Bwana, lakini tunaona ya kwamba Kaini alifanya nini? Alimpeana kinyume. Alifanya kinyume nini? Ni nini alifanya Kaini? Alifanya nini? Aliua. Akaona ya kwamba atauliti. Siku hizi sio hiyo mambo iko. Unakuwa unauawa na ndugu yako kwa sababu anataka mali yako afukuze bibi yako achukue. Anataka kila kitu umenunua wanang'ang'ania, na Israeli walikuwa hai, hawakuwa na, sasa wanataka mali yako. Wanaenda hata kotini wanasema tunataka tulawanye hiyo mali. Na wakati ulikuwa mzima ulikuwa na struggle. Bwana, kuna kitu kimoja
Nilikutana na ndugu mmoja akaongea na akanifurahisha. Yaani kwa 10% ni wanaume 2% wanaweza kufikiri. Ni kwa nini? Aliniambia yeye aliama kuwa Ukambani, hakakucha mahali pale akanunua eka 2, akasomesha watoto, hakamaliza. Baada ya kumaliza akawa na mateso, lakini yule bibi alivumilia mateso. Mpaka Mungu akawainua, wakafanya mambo 2-3, na sasa anaomba Mungu amfungulie njia, achenge nyumba siko hiyo plot iko barabara nani, awekee mama ikuwe ritaya wake wakati atakuwa mzee, ataitisa vijana. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia bondi alikuwa na anaweka kuwekea mama kwa sababu wakati alikuwa na struggle, mgonjwa anaenda kazi anarudi, alikuwa anasimama na yeye kwa maombi. Haleluya. Tupige Kristo makofi. Yeye mzee aligundua bibi yake alisimama na yeye kwa maombi, lakini mandugu na madada walimkataa. Wakati alikuwa na shida, wakati alipitia operation ya tumbo, hakuna mtu alikuja kumfariji. Walikuwa wale matajiri, hakuna mtu alitoa hera. Lakini yule bibi alikuwa anafanya vibarua, akasimama naye, akapona. Ameitwa kuwa mtu, ametafuta mali na yeye anataka kumchengea wakati wa uzee akule kutoka kule, kwa sababu bibi yake alisimama naye katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nani anasimama na mume wake katika maombi? Mikono juu. Kweli unamwombea hata akiwa mrefi? Bwana Yesu ambarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Alisema mimi nilisimama na yeye katika maombi, alisimama naye. Alikuwa anaenda hata akiwa amelala, namwambia usichali, tutakunywa uchi lakini tulale. Na mahali pale alifukuzwa na baba yake kutoka Ukambani kwa sababu ya wokovu. Yeye alimwambia hapa kwangu sitaki wokovu, lakini yeye akamwambia sitamwacha Mungu, tutafanya vibarua. Na wakati ule kulikuwa kunauswa shilingi 50, na yeye akanunua eka 2. Tupige Kristo makofi. Akagoa kwa msuto na anakokuwa ametengwa kwa sababu ameokoka, lakini yeye akasimama na neno na imani. Na wewe sasa hiyo kiambiwa umetengwa na wazazi kwa sababu umekataa chanjo, kwa sababu umekataa vimila, unaambia bibi ili tuachane na wewe? Nisikie yale mama anasema. Mama na baba sikiingiza kwenye dhambi, kwa sababu wakati wa hukumu utasimama wewe peke yako. Mwambie ukweli, amtaka kuigiza, ajue unachua ukweli na yeye atakuwa katika nuru. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wengine ni mama amesema, hata ukiwa na watoto 5 unatuba kwa sababu mama amesema. Ni baba amesema, hata ukiwa unatuba. Tuko pamoja. Iko hivi ama hakuna hivi wasoe? Iko hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndugu aliniambia yeye alisimama na shida wakiwa na mke wake. Alimtetea akiwa mgonjwa, akiwa hivyo, wakasimama na yeye, na sasa ataki kumwachilia, akiombaomba watoto. Mtoto akikubali akikubalikiza ni sawa, lakini asiyokupatia hana shida. Yeye anataka kuweka ritaya yake, asije akasumbuka kwa sababu bibi yake wakati alikuwa anatafuta akiwa na shida, alisimama na yeye katika maombi. Kwa hivyo Wakristo wa mama, simama na wanaume wao katika maombi. Wakati unaomba bia Bwana na kushukuru kwa sababu ulinipatia mume vile alivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sio unasema ulinipatia akiwa maskini, unalia mpaka unamwaga makamazi na machozi ati huyo ni watu uralia nyansi na wamuka wanaonekana wakiwa Mungu watu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana imani ya kwamba siku moja Mungu atakutendea. Bwana Yesu apewe sifa. Mama mmoja alilia, nikaona mbaya sana jana. Akaniambia yeye alisaliwa kwa nyumba ya mamao, hakuona mama. Alikuwa amelewa na soso na kukaa wakacha wakaaga, lakini ametengwa na familia ya mamao. Hakuna mtu ana ndugu ana wala nini. Anahangaika kule na mahali alienda hakufaulu katika ndoa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini amechiweka, alisema mniombe.
isije nikafika mwisho. Kamwambia wacha kuhangaika. Mungu uinua watu kutoka mavumbini, wanakuwa watu. Wale wanadharauliwa kesho ndio watakuwa wanini? Wanang'aa. Kwa hivyo ukihangaika, bora wewe unatoka na uchawahi kuonjeka mwaka mzima. Mlewe mwingine aliniambia, unaniona hivi mama, mimi sijawahi kuonjeka, nashukuru Mungu. Nikamwambia kuna kitu kimoja umemkosea, uchatoka kwa urevi. Hata nikiwa mrevi, mimi namshukuru Mungu kwa sababu wale wamejaa kwa kanisa 3/4 hawawezi kunifurahisha niingie kwa kanisa. Lakini nikamwambia mimi nakufurahisha tuende kanisani. Haleluya. Hata wale 3/4 wa kwa kanisa sio watu unaweza kuamini. Haleluya. Kwa hivyo sisi tulio kwa kanisa tuwe barua njema inayoweza kusomeka. Wengine wakiona wafutu kucha kwa Kristo. Lakini wengine wakiona unakuwa noise makers kwa nyumba, kwa ploti, ni vita, hawatakuwa na roho ya kucha kanisani. Kwa hivyo watakaa mbali na kanisa, na wewe utahukumiwa dhambi zao. Damu yao itakuandamana. Kwa sababu yule alikuwa anataka kuja kwa Kristo, hakukuja kwa sababu aliona yule Mkristo anabeba Biblia, hakuna dhambi, hakuna tabia mbaya yenye uwezo kumleta karibu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni heri sisi tuliokoka tuwe barua inaweza kusomeka. Ndio watu wetu ongezee masiku. Wakati unaokutana na mabaya, ulilie Bwana, umwambie kumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Ezekiel alilia, akamwambia Bwana, ukumbuke ile kazi nimekufanyia. Wewe wakati utapukutana na maovu, mfururiko hii ya maji imenyesha, utaambia Bwana, ukiwa katikati ya maji, ndio yenye imejaa kwa nyumba inataka kupanda kwa kichwa yako, utamwambia Mungu nini? Kama wakati unapolala usiku, unaambia Mungu nini? Kuna jambo mama wangu wa kiroho alinifundisha. Kaniambia, mwanangu Esther, wakati unaenda kuomba na kusali, unatubu, naomba sana, unamrudia Bwana. Ukienda kumaliza, unamwambia nashukuru kwa ajili ya wakati wa usiku. Lakini kumbuka naenda kulala usingizi. Unipatie usingizi iliyo bora ndio niendelee kazi yako. Nisipoamka asubuhi nikiwa mzima, unikumbuke ukiwa katika kiti yako Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikoa kidogo unalia. Kuna magonjwa mengine yanakuja kutoka kwenye dhambi. Kuna magonjwa mengine yanakuja ndio neno la Bwana liinuliwe. Uteseke vile ule dada aliteseka miaka 2 akiwa hizi akatoka. Alitoka, wale waliomuona wanajua yaka wako na ushuhuda. Wewe utakuwa na ushuhuda gani mbele ya Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Unajua ni Mungu asiyobadilika. Ukucha wakati ufara. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ni Mungu anayekucha harakishi wala kuchelewa. Ukucha wakati wake. Wewe fikiria mpendwa, wakati atakucha wakati wake kwako, utamwelezea nini? Kwa sababu kifo ni lazima, kuishi ni baadi. Bwana Yesu apewe sifa. Kifo ni lazima, kuishi ni baadi. Kwa hivyo nawachulisha kwamba wakati ulio na wakati unapumua, mtendee Mungu yaliyo mema. Tafakari juu yake. Ambia Bwana, nakujua vyema na wewe unanijua vyema. Unielekeze katika njia zako zilizo sawa. Kwa sababu ya ulimwengu yataisha, lakini neno litasimama. Wakati wa kurudi kwake akirudi, utamwambia umefanya nini katika ulimwengu wa dhambi. Lakini shukuru Bwana kwa sababu acharudi. Hii wakati ameacha wakati wa kutubu na kumrudia. Kwa hivyo hiyo wakati amekuacha ukiwa hai. Wengi wamerara, matajiri wamerara, watu wengi wamerara walio wazuri kuliko mimi na wewe. Wewe tafakari ni kwa nini uko hai. Sitaki uchione, ufanye kazi ya ubatili. Nataka umuone huyu Yesu Kristo aliyokufia. Sema ya kwamba kuna wale unasikia ukiamka asubuhi hawako. Na mlikuwa mmeongea nao jana. Kwa hiyo mkikutana na mwenzako, ongea yaliyo mema. Shukuru Bwana kwa kila jambo.
Kwa sababu ujue kwamba utalala asubuhi utalala usiku, amuko asubuhi ukiwa hai. Kwa hiyo wale mnaotenda upatili mbele ya Mwenyezi Mungu, wale mnaoenda kinyume kutendea wengine maovu, ujue kesho yako ni nini. Wewe unaotuma kwenda kumaliza wengine, ujue ya kwamba ikifika saa 12 kutatendeka nini kwako. Ndio nawahimiza Wakristo, tenda mema saidi uko hai. Tuachane na mambo ya ubatili, tumrudie Bwana. Wakati mvua mingi iko katika nchi yetu ya Kenya, tuliita mvua kwa sababu ya kiangazi mingi, lakini tulisahau kusiambia Mungu tupatie mvua ya baraka. Kuna wale waliomba mvua ya ukweli. Kuna wale waliomba mvua ya baraka kabla haijaanza kuonyesha. Kuna wale walikumbuka kuitisha mvua. Amukuitisha mvua kwa sababu ampandi kitu huko Nairobi, si ndio? Kwa nini amukukumbuka wale wanayo ndio wamuombe? Amukuitisha mvua kwa sababu nyinyi ampandi, si ndio? Na amukukumbuka majirani wanapanda. Na wakati wale waliomba hawakuomba ya kwamba utupatie mvua ya amani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nataka wewe ufikiria, ujiulize. Kuna wale mvua imekuja imewapeleka. Kuna yule alikuwa kwa gari yake alitaka afike salama. Kuna wale walioongana mahali wakakufa watu 6. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe ungali yai. Badala ya kumtukuza Bwana, kumfanyia Bwana kazi yake, wewe uko na mambo yasiyomfurahisha Bwana. Unaona umefika, lakini nakwambia mambo bado. Hii ulimwengu tuko naye iko na mvuguvugu mwingi. Kwa hivyo ni heri usimama katika imani. Ukae katika imani, utembee katika imani na Kristo ukiwa katika maombi. Usome Biblia, ndio unajua kwamba wazee wa kale waliishi miaka mingi kwa njia gani. Hawakuwa watu wamejijanganya. Hawakuwa watu wa kucharibu watumishi wa Bwana. Kwa sababu ukijaribu mtumishi wa Bwana umejaribu yule Mungu aliyemtuma. Wakuwa watu wananyekea. Maandiko yaniambia kabla hao kuwa wanaingia katika madhabahu, walikuwa wanasali kwa mlango nje ndio wanaingia. Lakini siku hizi tunaona madhabahu ni kawaida. Tunaona kanisa ni mchengo. Hatuogopi Mungu. Maandiko yatuambia ni visasi vibaya. Wewe jitenge katika hiyo visasi, umwabudu Bwana. Umwambie Bwana anakuchia vyema. Usijifiche kwa basia. Nataka utokee umuite Bwana. Na yeye Bwana asikie sauti. Usione wale wameenda ni wabaya kuliko wewe. Wewe kumbuka kuna wale wamekufa na wewe uko hai. Hii muda umepewa na Mungu. Usiharibu, utafuta uso wa Bwana usiku na mchana. Uangalie kwamba mahali pale gari zilienda, mimi ya watu wametolewa, lakini wewe ungali hai. Sio ya kwamba mahali unakaa kukosefu, ni kwa chini ya neema. Anataka umtumikie. Anataka atenda, amekupatia muda, amekupenda, amekupatia muda wa kutubu na kumrudia. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo inuliwe. Ikiwa ulipitia katika mateso, majaribio, magonjwa na Mungu akakurudisha uko hai, jua ya kwamba wewe sio mzuri. Kuna jambo amekuacha ufanye. Fanya ile Mungu anataka. Wacha kufanya ile unataka. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie katika mipango yangu yote niongoze. Mipango yako yote weka mbele ya Mungu. Umwambie Bwana nashukuru kwa kila jambo na kila ulionibariki nao. Na hao watoto unachua ni wewe ulionipa. Wakule, wasome, wachue neno lako zaidi. Ndio tukutumikia katika amani. Na ukumbuka hata majirani pia, nao pia wapata kuchua neno lako. Mahali majirani, taifa walio na vita, usimamize vita ukaleta upendo. Lakini wewe kwa ajili Kenya iko na amani, unalala ukikokota usiku mzima. Kumbuki kuna wale wameuawa na mabomu. Unasema hiyo ni kwao. Unaweza kuombea hiyo nchi usimamishe. Tulikuwa na ndugu mmoja alikuwa anaitwa Kinywa. Wakati mvua ilinyesha 97 ni mbaya. Alikuwa anainua mkono hivi akiomba inasimama. Nani anaweza kuomba hivi? Na ndugu alikuwa miaka 22. Akisimama hivi inasimama.
ananena na Mungu dakika moja. Hakukuwa na stroke kwa maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Nani anaweza kuomba hivi simame? Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo tumemtendea kazi nzuri ya kulilia, na hata viumbe vimeangamia, ya kulilia ile nchi ziko na mabomu. Sio kwamba sasa sisi tuko safe, tunakula na ukunywa. Shetani yeye akicha a period, anakucha wakati wowote kujaribu imani zenu. Bomu ilipokuwa huko town ilipotokea, wengi walipuuza. Si wengi walikuuza? Corona wengi walipuuza. Mimi nakumbuka wakati corona ilikucha, tulikuwa tunatoka masambani huko Ukambani. Tukiwa tunaenda tunakuja tunafika Koma, sauti ikatokea, omba sana corona imeingia Kenya. Tofauti ndio watu walikufa kukufa. Kuna jambo inaweza kutokea uone ya kwamba ni kama umeota. Lakini uchoota, Bwana anataka ufanye kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wewe peke yako utajifungua umfanyie kazi. Tunashughulika na mambo ya ulimwengu tupate veta. Hatuchasema veta ni mbaya, kwa sababu lazima ufanye kazi ndio kule, si ndio? Na Mungu na yeye anabariki kazi ya mikono. Lakini ni jinsi gani unaomwendea Bwana anayokubariki. Uwezi ukamwendea usema utakuja kanisani, utakaa kule kazini, uache kusoma Biblia. Hakuna wakati mpendwa Biblia inaweza kutafuta uisome. Hakuna wakati Biblia inaweza kutafuta usome. Hakuna wakati unaweza kukaa wakati kutafuta uombe. Wewe ndio utajitolea kwa Mwenyezi Mungu. Nimeambia Bwana nashukuru hata nikiwa niko na kazi mingi, lakini kazi ya kukuita wewe, masaa ya kukuita wewe, najua siwezi nikakosa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sisi tunasema leo Sunday ni overtime. Tunakuimbia ni pesa tunaweka. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hiyo kampuni yoiombei. Bwana Yesu apewe sifa. Ati ni overtime tunapewa double. You are struggling kupata pesa, lakini pesa sio mbaya. Nataka mnielewe. Sisi wa Kristo ndio tunaenda katika mwelekeo mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana, mwaka 2003 nilituma pando ya Meru, Tigania. Nikiwa na biashara ya kuchukua fruits, nilikuwa napeleka huko airport. Kupeleka airport zile zilibaki zikaiva. Wakati nilipoletewa uchumi kaambiwa natakikana mahali pale kuna wagonjwa niende mahali pale, nikaambia huyo siwezi nikaenda kwa sababu niko na pick-up mzima ya vyakula ndauza kesa. Akaniambia bana, kamwambia zitaharibika. Kamwambia zitafanya nini? Unaona sasa pesa imeanza kuingia. Usiongoje ufunzwe vile nilifunzwa. Mimi nilifunzwa, lakini nilichua vile nitatubu na kuomba msamaha. Utatubu na kuomba msamaha na njia gani? Bwana Yesu apewe sifa. Karara siku ya kwanza ngambia Nyakundi pepa tuende tuuze. Kati hiyo Nyakundi alikuwa machacharia. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimtuma mpaka Kisumu atafika. Sio mtu wa kusema sitaki. Hakuwa anajua kusema hataki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya pili nikawa mgonjwa mbaya. Siwezi nikainuka kwa kitanda. Kuamka asubuhi nikapata hiyo chakula ya eboti imeoza yote. Usiku mmoja. Sio wiki moja. One day. Usiku mmoja kuamka imeoza. Na mimi ni mgonjwa. Hapo nikaanza kuomba. Kamwambia Mungu nisamee
Kwa chini ile nilikuwa nataka nimalize ndio niende, lakini imekuwa mbaya. Na sio mchezo, sioni sasa. Sifanyi nini? Sioni. Kamwambia sasa, Mungu, nataka unitumie mtumishi wako mahali yako yoyote, akucha niombee. Hata ikiwa ni saa 5 ya usiku mimi nitaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuja mwana mmoja na mama wangu wa kiroho. Walikutana na Steve nje. Unajua Steve ni nani? Akagonga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wengine walikuwa wameenda kasi. Akamuuliza, ako wapi? Steve yeye ni mtu wa machozi mpaka makamasi yanatoka. Ambia bwana, antini mgonjwa aoni. Bwana Yesu, nini baya? Bwana Yesu apewe sifa. Kasema aligonjeka atuchui. Akaambia basi, yangu wapi? Yangu ako kasi. Asa walipoingia yeye wao ni kuomba na kusifu, kuomba na kusifu. Maliza kumaliza kuomba, nikaanza kuona wakakaa wakacheka sana. Kaniambia, what happened? Kamwambia hapana, ukweli nilitumwa na nikapigiwa simu na Taikana kule, lakini kwa vile niliona hii kazi sijamaliza, sitaweza kuacha, watoto hawatashughulika. Akaniambia, sasa unajua nini? Ndiye alikataa. Hiyo ni kipo. Kuna magonjwa mengine nakuja kwa njia gani? Kiboko. Usiongojee kiboko, ile niliona. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hiyo jioni ya hiyo ikatoka mpaka Meru. Kufika Meru, baada ya wiki moja nikafanya kazi, nikarudi Nairobi. Kwaja kazi kwenda airport, vyari yishukuliwa kwa kweli, ekaribisa ya mwezi 1.5. Biye Kristo bako. Kwa hivyo nataka hiyo ni chama nawaambia, chifunze penda Mungu kuliko ile mali uliyo nayo. Penda Mungu kuliko ile mali uliyo na. Unaweza kusema sitaki westi, sitaki hivi na hivi, lakini yale Mungu amekupangia ni tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikutana na wanayuti wawili walikuwa wametumwa kutoka baharini kuja kumaliza yuti ya pande ile. Mmoja alikuwa ametumwa kumaliza Revenant. Tunaandika chivutu. Sio andika chivu yote ya kutolea makamasi. Unajuanga hivi? Tena nyeupe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Sasa kijana msichana alikuwa amekosa achari kwa wenye yuti ya hiyo kanisa. Kijana alikuwa amefanya vitu, alitumwa mahali pale kwa Reverend, akarara chini mwezi mmoja na ako mahali pale. Anasema yeye amekuja wasee na yuti. Yuti muko yuti. Si umesikia leo wako? Chipigie makofi, wapigie makofi. Naona wako wachache wameiteka, sikile wako wengi sijui usingizi anakuwa mingi kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Wale walikuwa gari ilikuwa inaenda kwaya mahali ikaanguka, lakini nashukuru Mungu hawakukufa. Ya pili akagonjeka inui. Aweza akainua 5 liters atembee nayo. Mungu ni nani? Usicheze Mungu, usiende kupigana na watumizi wa Bwana. Alitoka huko akajua ya kwamba kuna Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wachao wa Tigania walifanya nini? Vinyo wakatoa wakao wazi. Hawangeweza elia hivyo kwa sababu Mungu alitembea vile awachawa iona. Kwa hivyo wewe unaoteseka, jua ya kwamba Mungu anakupenda. Lakini chichunguze mateso yako imetoka wapi. Uanze kutubu, uanze kuomba sana, kwa sababu yule mlio karibu na yeye ukimzoea
uwezi ukaamini wakati anaokuombea. Kuna wengi hawana imani, wanaona ni wa kawaida. Lakini yule aliye na imani ndiye anapokea uponyaji. Mungu akiona una imani na yule aliyekuweka karibu na yeye, anakutumia mtu kutoka Tanzania ndio amini. Mwambie uacha kuasi, uacha kutenda maovu. Uacha kufanya hivi na hivi. Ndio amini, ndio pokea uponyaji na uzima na ushindi. Tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hiyo ni jambo inatufundisha ya kwamba tusipenda mambo yetu kuliko kumpenda Mungu. Tusiweke mambo yetu mbele sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukiweka mambo yako mbele sawa mwasi Mungu, kuna jambo litakuja ghafla, kwa sababu Shetani apiwe oti. Hako katika mbio kutafuta wafuasi. Na wakati atakupata tu umeteresa kutoka kwa Mungu, anaenda na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni kuwa na imani na mambo yote tuyakabili kwa Mungu. Chochote unaotenda, mwekee Mungu, mwambie mimi nimekuwekea hii kwa ajili ya hii na hii. Usiseme ya kwamba kuna pesa unaweza kufanya chochote. Pesa yako inaweza kuwa hasara bure mbele ya ulimwengu. Lakini ukiweka kwa Mungu, kimwambia Bwana nimekupea. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mmoja wakati alianguka na ugurubaro, matumbo yalitoka ndani. Alipofikishwa kule Kenyatta, alisema Mungu wangu ukiniponya nirudize uhai, nitakutumikia. Unajua Shetani lazima kupatia majaribu. Ikiwa mwana wa Mungu alijaribiwa baada ya 40 days, wewe ni nani usipojaribiwa? Wewe ni nani? Yeye amejaribiwa, na yeye alikuwa amemjua Bwana, na yeye alikuwa mwombaji zaidi. Wewe ni nani usipojaribiwa? Majaribio mengi uleta faraja, uchenga kiroho, ukuchenga katika kiroho, ukuinua katika maombi. Wacha kulia ya kwamba Mungu ameniacha, mimi ndio naenda na napunguza ile kabati ya kanisa. Hapana, mwambie Bwana ni asante kwa sababu hii wakati ulikuwa unajua nitakutana na haya mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kushukuru vile nilivyo, kwa sababu kuna wale wanalala waamuki, lakini mimi nimekuwa kwa kitanda kwa muda mrefu. Na kushukuru kwa sababu sikuli sikunywi, lakini ingali hai. Nitie nguvu kwa ajili ya kutumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Aliporudi aliponya, alipofika kitambo hii akaona amepona, ni mtu ameponya, ni mtu mtu anajitafutia. Akapanda baiskeli akaenda. Alipofika kwa njia Saira anashuka, mara ndio hiyo chini. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema sasa nini tena, akarudishwa theater. Nataka ushuhuda kwa mtu wako hai sahi na anamtumikia Bwana. Anaona mambo yote ya ulimwengu ni bure, lakini anachua neno liko ndani yake. Aliposhughulikia akabona, akarudi. Kufika hivi mtoto wake alikuwa kwa college. Akagonjeka sana, kumpeleka kufika karibu na hospitali akasirai. Mama akapiga nduru, wakati wanamtoa kwa gari akatoroka. Yeye akasema nipe nguvu Mungu wangu. Akainua mtoto, hakujua ya kwamba hiyo mwezi ndiye alifanywa operation. Akamwambia Mungu nakupenda kwa sababu huyo mtoto ulinipea bure, na ukichukua nitakushukuru. Lakini kuna neno moja nakwambia, ikiwa ni wewe ulionitoa katika operation mbili mara iko nje, natembea nayo kwa njia mpaka nitafute gari nileta Kenyatta, nataka utende kwa huyo mtoto. Ukunitendea ile nimeweka kama saving katika banki yangu, nitaitoa ijenge kanisa. Pigie Kristo makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Aliona mtoto ameanza kupumua, ameanza kurudisha nguvu, na mtoto akaamuka kufikiwa kule Kenyatta, akaambiwa hakuna ugonjwa. Pigie Kristo makofi. Kumbuka ya kwamba Mungu wako na Shetani yako. Mungu wako na Shetani ya? Kwa hivyo kitu ya maana na kuachia kuwa na imani. Katika safari hii lazima ukuwe na imani. Alipotoka yuko, enyewe alichengea Mungu kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni mtu wa kuaso la kuona ya kuwa amefanya kazi ngumu.
Na saa hiyo kienda katika boma yake ikosi chakula hata kiangaze ikiwa. Ni mtu wa bidii. Hajawahi kulemewa kwa sababu ile ahadi aliwekwa kwa Mungu hajaifunja mpaka wa leo. Wengi tunalia mateso na macharibio, lakini baada ya kufaulu kukua sawa tunamsahau. Tunamwambia Bwana ukitubariki na kazi tukienda hivi tutatumikia. Baada ya muda mchache tunasahau. Tunaanza vyetu, ndio naona baraka za wengi zimechelewa. Ndio naona hata tukipokea kile tulio nayo ujui vile naenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Yeye aliweka ahadi kwa Bwana na akatimiza. Wakati mnaokutana na lele ile ushuhuda anatoa, ndio najua ya kwamba Mungu anatendea watu wake. Akaniambia alifukuzwa kule kwao nyumbani kwa sababu ameokoka. Kukucha huko alipatana na mateso, lakini walikaa na uvumilivu na mke wake. Mungu hakumtoroka atafute mume wengine. Hakisema kule tumegaliwa acha nihose. Akasema yeye nitakaa mpaka mwisho. Hadi ni hadi. Ivunjiki milele. Inavunjika kwa wanadamu wale waliokuwa katika hadi kwa wakati wa muda mchache. Yaani wanaweka kwa ajili ya wakati, wakifaulu wanatoka katika neno la Bwana. Lakini usiche mkao mmoja wao wakusema tutasimama na hao watoto. Hao watoto wale watafanya vizuri tutawasupport. Na wale watafanya hivi tutafanya hivi. Lakini muda sio muda. Umewasaidia miezi 2 3, ya 4 unaangalia unasema kwa nini yule mtoto wa Nicholas anaongoza kila wakati na mimi mbona wangu apewi? Kwa nini nasidi kuchangia watoto na mimi sina mtoto? Tuko pamoja. Hiyo jambo liko. Sasa unaenda babasa kwa sababu Shetani yako kwa ajili yako kazi. Hako kwa ajili ako kazi na anatafuta wafuasi. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi wacha niseme niko na mtoto. Mahali fulani nafanya nini? Na support. Pamoja. Macho ya Bwana ni makali. Unajua Shetani ya utawala. Shetani yako na wivu. Na hii wivu haiwezi kutembea juu hewani. Inatembea kwa mwanadamu. Yule ako very weak katika faith. Ndio nasema imani ni kitu ya maana sana. Furahia ukiona mtoto Edi na kiinuliwa. Furahia ukiona anaongoza kwa sababu ni wakati wake. Yaani wakati wa mtu ikifika tunaweza kukataa. Ile neema niliyo nayo sio yako. Naweza kwenda zimamako kwa soko niuse ile sukuma within 30 minutes. Nimalize. Unaweza kushinda mahali pale all day. Uuse shilingi 500 lakini imeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tulipokuwa tunauza nguo huko kitambo 25. Mama mmoja ani mtu anasema yokoka. Kaniambia wewe pia mtumishi wa Bwana mbona unapea yule fulani aende kukusia nguo ni mtu mchawe tunajua. Bwana Yesu apewe sifa. Kamwambia maandiko atuambia tukae na wale vile walivyo mpaka wakati wa Mungu atakaporudi. Ngamwambia yule anauza na nampatia chakula anaenda kula silale njaa. Na kaniuliza ile anabakisha unauza, namwambia anauza na malisa. Kwa sababu yeye mtu akija kuitiza kazi ameitiza kazi na wewe ni mtu umeokoka umeombea ile kazi yake hata akiwa mganga ache. Hiyo ganga yake wewe kasika hiyo vitu. Mungu atampiga upafu auza amalize bila kuiganga. Kuletepe. Halafu imani. Kana imani Bwana. Wacha kuwa na msukusuko. Kuna jambo naona Mungu amefanya hii wiki lakini yeye sitaki kuiongelea. Our God is very powerful. Mtu asikudanganya ati maombi. Wacha kuomba ile maombi ya kumpapasa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ukiona kitu kimeenda kombo, utolee Bwana. Na mwambie Bwana nimekutolea hii kwa sababu nataka ukuona.
Unaniambia katika matoleo kuna nguvu? Wakati wa kutolea kuna nguvu, nataka nikuone ukitenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ombea kanisa, ombea kanisa. Hii lazima unifunulie na ombea kanisa, kuna nini kinaendelea kanisani? Bwana Yesu apewe sifa. Naomba, ombea kanisa, naomba. Namwambia Mungu mahali imefika. Unasema tukiwa waelevu. Mtu akiokoka kui mjinga. Sasa nakuja kutolea EW. Uniambie ni nini kinaendelea kanisa? Karibuka. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uchue vile unamwendea huyo Mungu unaabudu. Usimwendee Bwana kama unaenda katika soko. Enda na utaratibu. Ambie Bwana nifunze. Nifunze sheria zako na njia zako katika kusali. Ndio nijue kwamba ni wapi nitakanyaga hakuna waya ya stima. Unaweza kuomba kumbe umekanyaga waya ya stima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hiyo ambie Bwana amani na kanyaga nisikanyaga waya ya stima. Nataka unifunulie unifichulie yale yote. Baada ya kutoa alafu unatugia mlipuko. Ni yeye ulikuwa unaniambia juu ya kanisa. Unakuja unatoa shukrani. Mwambie Bwana ni asante. Kwa sababu umeniprepare, umenieleza kitu kuendelea kwa sababu uwezo na mamlaka ni yako. Sasa nakuachilia ile hekalu ufanye kazi yako. Ulisafishe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo umesikia dada yangu, ndugu yangu, imani ni kitu ya maana sana. Usicho ukamuomba Bwana kwa ajili ya kumpapasa. Muombe Bwana ya kwamba utamuomba tena. Ambia Bwana sasa nakuja mbele yako. Najua kwamba hakuna ugumu nikiwa katika wewe. Hakuna ugumu nikiwa katika Yesu Kristo. Yule anaona ni ugume ni yule afuati sheria zake na kuzingatia. Ni yule afanye mapenzi ya Bwana. Nimeambia Bwana sasa nimejitolea nikuje kwako. Nataka kukuona na macho si ya kuambiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka utembee ya kwamba utatembea tena. Sasa Mungu wangu usipotembea, wale wenye kuasi, wale wenye kutenda maovu, watachua uko Mungu. Hawatakujua ya kwamba uko. Lakini watachisifu, watachifuna mbele yako. Namletea maandiko namwambia. Katika maandiko ya Zaburi 115, yatuambia wewe ndio Mungu unayokuja kuhukumu miungu. Kwa sababu kuna miungu iko na masikio lakini haelewi. Iko na macho itazami, iko na mikono ichukui, na wale wote wanaozingatia wanafanana na hiyo miungu. Yaani imagine uko hai lakini usikii. Na wewe sio kiziwi. Uongee na wewe sio bubu. Nasema wale wanaoabudu hiyo miungu, wanaenda kinyume cha Bwana, wanafanana kama ile miungu. Ina masikio ya kuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba jambo la imani ni jambo la kudumu. Ibrahimu alikaa katika imani. Sara alikaa katika imani. Hana alifanya nini? Alipata mtoto kwa imani. Alilia hakuwa anatoka katika hema la Bwana. Anaambia Bwana amhudumie. Ikiwa mwana wa Mungu Yesu Kristo aliyetukufia msalabani, alienda akasali siku 40, wewe ni nani? Na baada ya kusali kurudi, alijaribiwa. Baada ya kumaliza, alijaribiwa. Wale waliozingatia katika neno, Mungu aliwainua akawalinda. Ibrahimu alisema atoke katika nchi yake. Aende wapi? Na Yusufu aliambiwa beba mtoto apeleke wapi? Mpaka wakati Farao atafanya nini? Nataka utafakari haya. Nataka Mkristo angalie yale Mungu aliyenena katika maandiko. Hakunena kwa ajili ya wakati. Alinena kwa sababu wale watakaofuata njia zake na msingi wafaulu katika neno. Kwani yeye hakukuwa na babasa. Yeye alikuwa anakaa katika neno na akazingatia. Nataka uangalie huyu Yesu Kristo kwa nini alienda kusali?
Na baada ya karudi akacharibiwa. Mbona hakunungunika? Mbona Ayubu alisimama katika neno na akacharibiwa? Alitusiwa, akaonyeshwa magumu. Hata mke wake akamwambia, sasa hacha huyu Mungu unaoabudu. Akamuona kama mwanamke nani? Aliona kama mwanamke mzuri. Mjinga. Nataka wewe uende ukae, tafuta wakati wa kusoma Biblia. Hata mstari mmoja kwa kila verse. Na ukisoma uelewe nini Mungu anataka utendee. Anataka wewe utende katika ulimwengu wa dhambi kabla mchonana na yeye. Ni nini hataki upende? Unajua wale wanafanya vitu vingine wanachiita don't care. Wala wasomi neno. Ukisoma neno na kuambia vizuri, uwezi ukadurumu mtoto wa jirani yako. Uwezi ukapiga vita rafiki wako. Unajua siku hizi marafiki wengi ndio maadui wabaya. Marafiki ndio maadui. Na sio wote mnaocheka nao ndio rafiki yako bwana. Uchihatari sana. Wale wanasema ndio marafiki, afadhali adui. Unakuwa choncho. Unajua adui anakuja. Lakini urafiki unamfungilia nyumba, anaingia mpaka bedroom. Nasema ni rafiki yangu. Hakuna kitu. Anafikiri anafurahia zaidi anapata wewe unakula mkate na siagi na chai. Na yeye anakunywa strong tea. Hata piga makofi. Akiona anasema leo mzee wangu aliinuliwa kule kazini. Leo kuna chobu mwezi hii. Kwa kila siku anaingiza 30. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani atafurahia akienda anakula sukuma imeharibu tumbo. Hadi wewe unamfunia hiyo. Rafiki yako ndiye adui mkubwa. Au hiyo ndio mbaya. Uniamini usiponiamini. Na sio wote wanaocheka mbele yako ni marafiki. Kuna wale wanaokuja kwa ajili ya muda ili kuangamiza nyota zako, kujua umefika wapi. Wewe na bibi yako, wewe na mume wako na watoto wako. Mipango yenu ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lote tunayofanya tumwachie Mungu. Tuapeane kwa Mungu ndiye afungue njia zetu. Ujue vile unaweza kukaa na maadui. Utajuaje huyu ni adui wako ukiwa usome Biblia? Kwa hiyo ujue vile unakaa na adui wako. Na usikubali ule mtu mliokosana mkuridiana atakuja na kukumaliza. Kaa na yeye kihekima. Ukulishe, mpe. Kaa na yeye kihekima. Ati ufurahie. Kwa chini umeinuliwa. Na yeye analia kule chini. Unaonaje? Atakupigia makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndugu yako atakupigia makofi? Hawezi akakupigia makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna jambo tumeokoka, tukue welevu. Tuwe watu wa kuomba. Mungu atupatie dhamiri zilizo nzuri. Atupigie mawazo mazuri. Ukimuona hivyo, ukimtazama mzee wa kanisa, unachua fikira zake. Sio tu ya kwamba ako mzee, sio ya kwamba huyu ni leader wako, unamjua na mpima, lakini unakaa na yeye hekima kwa sababu upendo ni lazima. Kwa nini Yesu Kristo alitupenda akatukufia? Na sisi tulikuwa wenye dhambi. Kwa hiyo upendo ni lazima. Lakini uchagua rafiki is your own choice. Wewe rafiki mwingine anakuchimbia simu unasema ni rafiki. Anakuchingia simu unasema ni ndugu yangu. Kaini alikuwa ndugu ya nani? Si alimweka chini? Kwani wewe ni nani? Ni malaika. Lazima tuombe sana. Tujue adui, ukumbuka adui mkubwa ni rafiki yako. Yule mnakula naye, unaambia siri za nyumbani. Unamwambia mmepanga nini? Kwa mama tuko. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona kitu umeanza ili itaweza kuwa success. Kwa sababu wewe ulitangulia kupeana rafiki, kumbe ni adui kwako. Ukamwambia tutafanya hivi na hivi, sio mtu ulimpatia aende kukuombea. Ati ni rafiki, sio maombi anaenda kukuombea.
si anaenda kukuongezea gharama, ati ni rafiki. Bwana Yesu apewe sifa. Ainuliwe Kristo. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akishuhudia sadaka zake. Tunaona ya kwamba Abeli, kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Ndio huyu Mungu wetu akamshuhudia kuwa mwenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. Na akashuhudia sadaka zake pia. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa, angali akinena. Kwa nini Abeli alikufa akinena? Alionekana akiwa mkamilifu mbele ya Bwana. Maandiko yatuambia alitoa dhabihu ikiwa sawa mbele ya Mungu, akatoa matoleo akiwa sawa, na akahesabu hiyo kuwa mwenye haki. Lakini maandiko zaidi hapo ya kuambia hata ikiwa alikufa akiwa amenena. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna jambo Mungu anaweza kufanya, ache watu vinywa wazi. Lakini watakuwa wazi wale walikuwa wanatarajia uveli, lakini wamepata umetoka na ushindi. Unajua kwamba kuna wale wanakuongojea. Kuna wale wanakuongojea waone mahali umefika. Lakini wacha Mungu akutendee, acha vinywa yao ikiwa wazi. Kuna wale wanaongojea watoto wako waanguke. Kuna wale wanaongojea watoto wako waharibike. Kuna yule anaongojea boma yako isabaratize. Lakini wacha Mungu ashuka akutendee, kwa sababu wewe unamwamini, awache vinywa wazi kwao. Tunaona ya kwamba Abeli alitoa dhabihu ikiwa sawa kuliko Kaini, na sadaka yake ikaonekana ikiwa kamili. Ndiyo hata akiwa alikufa akiwa ananena. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hiyo jambo ya kumuua Abeli kumzuia Bwana asimuinue. Alimuinua na akambariki kupitia ile kitendo alitumia kuwa mwenye haki. Icharishi mtu anakupangia maovu juu yako. Icharishi amepanga juu ya watoto wako aje. Ichawei anakuangalia anaona ya kwamba wako ako form 4 atapita wala hatapita. Tutaona mahali atafika. Lakini wacha Mungu wa Mungu unaoabudu ashuke akuachie ushuhuda, na ache mdomo wa adui yako ikiwa wazi. Kuna wale dada yangu wanakuongojea, kwa wale ndugu yangu wanakuongojea, wanataka umarike, uishe kuisa, lakini utaisa. Kaa na imani na wakuwa katika neno, na Mungu atakuinua. Unajua kuna wale wanatenda vitendo, ndio msikae na amani katika nyumba yako. Akiona zaidi unateseka, mtoto anafukuzwa, ndio furaha. Lakini wacha Mungu atatuma mtu wake hakuinue katika hiyo boma, na utalia tena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa imani Enoku alihamishwa asije akaone mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba ampendezaye Mungu. Tunaona Enoku, Elisha, wao Bwana alitenda maajabu kwao. Lakini tunaona Enoku alihamishwa asionje kifo. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia kwamba ni kwa vile yeye alikuwa anakaa katika imani na neno, alimhamisha ndio watu washuhudie kwamba kuna Mungu. Wacha Mungu akutendee. Umeteseka kwa miaka mingi, umedhulumiwa kwa miaka mingi, wamekutarau katika hiyo boma. Wacha Mungu atende kwa watoto wako. Wache midomo wazi kwa maadui. Mungu atatenda, atakufungulia njia ya ghafla, na Bwana ataonekana akiwa Bwana, kwa sababu wakati anaokucha kuila anaomwamini anakucha wakati uvaro. Harakisi wala kuchelewa. Muite Bwana, kuwa na imani, sidi kuomba yeye peke yake bila kuchanganya. Enda katika maombi, mwambie leo Bwana nataka ukuona. Naona ya ulimwengu ni batili. Tumedharauliwa kule nyumbani, tumetengwa, lakini wacha Bwana wainue. Wasikie wakuche kushuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna wale wanayofikiri hiyo boma yenu imeisha. Wanaona ya kwamba hamuna kitu mnaweza kuelezea nini watu bure.
lakini wacha Mungu akukumbuke. Hakuinue wakati wa mateso na udhauriwa. Hiyo boma yenu ionekane ikiwa hata eka 50. Bwana Yesu apewe sifa. Baraka, pokea baraka za Bwana katika imani. Acha Bwana akuinue kwa chini ile kazi unamfanyia. Hakukumbuke umefanya kazi yake. Hakukumbuka vile alikumbuka Ezekieli. Alikumbuka Ezekieli wakati alipokuja angamizo. Hakumwachilia. Alimwambia Bwana, unikumbuke ile kazi nimekufanyia. Wewe utamwambia Mungu nini umemtendea? Wacha tubariki wanadamu. Tuwe kama umeokoka, okoka ya kwamba utaokoka tena. Simama katika neno. Kama raha sema raha, kama ndio sema ndio. Ambia Bwana, kuna roho isiyo yako ndani yangu. Ninataka nikutendee yaliyo mema, nimeasi. Naomba Bwana unikumbuke. Unibadilishe. Kuna roho isiyo kufurahisha ndani yangu, natenda yale yasiyo kufurahisha. Lakini sasa nimeamua kukufuata. Nibadilishe Mungu wangu. Omba katika imani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasikia kwamba Enoko alihamishwa kwa sababu alimpendeza Mungu. Wacha Mungu akuinue kwa chini yale unamtendea. Wacha Mungu akubariki pamoja na nyumba yako. Hiyo nyumba yako imedharauliwa, watoto wako wametengwa, wameingia kwa mapangi. Hiyo pangi iondolewa ndani yao katika jina la Yesu. Na hiyo poma heshimiwe sasa hata milele. Bwana Yesu apewe sifa. Wakuja kuitisa ukwe wewe ndio na wakopeza, sio wao na kukopeza. Bwana Yesu apewe sifa. Baraka za Bwana ni za milele na fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha wapendwa tuokuwa watu wa kuomba na imani. Tusema leo tunafunguliza hao watoto. Wale waelewa wapate kuelewa shule. Wale wamefungwa wasije wakasome, wafunguliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Si ati naombea Mungu peke yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tukamilishe ile upendo Yesu Kristo alikuwa nayo. Halitupenda ndio kwa sababu akafa kwa ajili yangu na yangu. Kama hakutupenda sisi sote tungeangamia. Kwa hivyo tukue na ile upendo. Awe mchawe, awe mganga, kataa hiyo roho yake, lakini umpende kumwombea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Wacha tuinuliwe katika Yesu Kristo. Tuwe na imani vile Enoko alikuwa na imani akampendeza Mungu wake. Uwe na imani vile Abeli alikuwa na imani akatoa dhabihu yake ikawa takatifu mbele ya Bwana. Yaani alitoa bila kunungunika. Wachana hii mambo ya kunungunika. Ni mimi natoa kila siku. Leo sitatoa fungu la 10 na tajiriza yule. Watumishi wa Bwana wako na baraka zao zimetengwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hiyo wewe ujisumbue kwamba utafanya hivi kwa ajili wewe unajisumbua. Wewe ndio unarudisha baraka zako nyuma. Na wewe unapinga wengine wasuswe, wewe ndio utasuzwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kutoka kule langoni, kondoo za Bwana siingie kuingia. Ndio sipokee baraka. Wewe ujue kwamba wewe unaasi unaotenda maovu. Uko na faida gani? Faida yako uko na ya muda ya hapa duniani, lakini utakosa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Wacha tukae katika neno na kuombeana na kusimama katika imani. Tukiombeana sisi sote tupatikane kule paradiso. Itakuwa vyema. Chuki yaishe, vitina yaishe, wivu yaishe, kuinukiana yaishe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tupendane. Kwa sababu kile ulicho nacho ni Mungu aliyokupea. Sio mwanadamu. Ikiwa ni kazi nzuri, ikiwa ni mwanamke mzuri, ni Mungu aliyokupea, sio mwanadamu. Ikiwa ni mume mzuri, ni Mungu aliyokupea, sio mwanadamu. Mimi maombi yangu nilikuwa naomba Mungu anipatanishe na mwanaume afuti sigara na kunywa ulevi, na Mungu akatenda. Kwa nini maombi Mungu achibu? Mungu anachibu. Wewe ulio yuti, wewe ukiwa yule pato chapata ndoa, wacha kurukaruka ukisema unatafuta Bwana. Simama na Bwana umwambie, unanijua, uliniumba nikiwa mwanamke. Na unajua wakati wangu umefika. Ninataka inidi nyumba yangu. Na nimekutolea hii, usimama na nyumba ile nataka iko busy. Bwana ufungue. Icharizi ni muda gani itapeleka? Lakini nakuomba nataka karakta hii. Na yeye ataleta. Bwana Yesu apewe sifa. Nasindwa tunachisumbua kwa nini? Wengi
Kama wanaume, omba, ambia Bwana, anajua wewe hujachelewa. Ikiwa nimechelewa, wewe hujachelewa. Najua kuna wakati wako. Muombe katika imani. Anasema wewe ukamuomba samaki ya kupatie nyoka. Mwambie Bwana, unaona miaka yangu na mimi natua na wewe na familia. Nataka ule mwanamke utaniletea akuwe mtu mwenye heshima. Mwenye ananiombea wakati niko katika vita. Mwenye ananiombea wakati niko na katika safari ngumu. Tunaombeana ndio tuniane, kwa sababu wakati mahali maombi yuko na imani ndio baraka siku. Sio mahali noise makers wa mama haiko. Kuna baraka utangojea mpaka uchoke. Sio mahali msee anasema nilikuwa na roni kidogo, soft roni, nimelipa nimepata hizi, hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi ya imani. Imani ni chambo lililo ndani yako lisionekana, lakini linazaa matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Ni chambo ambalo Bwana analileta ndani yako ukiwa umeoza mavazi yako ndani ya hicho. Unamwambia Bwana, sione yoyote njema hapa duniani ili uso wako. Nataka nikiamuka nikirana nikuone. Na watoto unanijalia ulikuwa unachua watakula watasoma na utawafanyia kila kitu. Na mimi wanachua usinipatie ile mali inaweza kuusahau. Unajua kuna yule anapewa mali mpaka anamsahau Bwana. Hata kanisa onekani. Akiupata mingi hata sungura 10 hawezi akatoa. Anatolea mzee wa kanisa. Hata sadaka hawezi akatoa. Anapiga budget yake. Ameweka project mingi mpaka amemwasahau. Alikuwa ni uongo. Hiyo iko hivyo. Niwaambie iko hivyo. Mimi nafundisha katika kiroho. Yale mambo naambiwa ndio natacha. Ezekieli akaambiwa nimekutuma kwa wale watu wasiokuwa nini? Hawatasikia. Kama hawatasikia vyo fikisha uchumbe. Wakati huu kumbuka, hii ni mwezi wa 3 inaenda kiisa. Ikiisa tutaona wale wameinuliwa. Walilinda safari ya wokovu. Walilinda vile Mungu aliwaambia, ama wanakuja kwa ajili ya kuja kanisani. Mwezi wa 3 mnasema itakuwa nini? Kutakuwa nini? Kutakuwa nini? Mlienda ndio. Nani atakao pokea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Nani ametenda kuanzia Januari mapenzi ya Baba? Nani ametenda kulingana na sheria za Bwana? Kuna yule mgeni ataingia hapa na wewe umekaa hapa miaka enda rudi, atatoka na baraka. Na wewe utaachwa. Utaachwa kwa nini? Sio kwa sababu uhubiriwi, ufundishwe, kwa sababu you are very ignorant. Utaki. Na hiyo roho inajua kukiingia wewe ni mpinga Kristo automatically. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia Mungu wae na struggle katika my life. Na hii maisha ya kustruggle mimi naikataa. Nataka uniwekee ndio nifuate kuitimiza neno lako. Ndio nataka tukae pamoja na wewe. Nifanye kazi yako bila mawazo maovu. Bila kufikiria nimehangaika. Bila kufikiria mtoto atafukuzwa shule. Bila kufikiria sijalipa rent ya nyumba. Nataka ile maisha nitakutumikia. Itanipatia wasiwasi. Wengine kacho namwambia namwachia Bwana. Bwana utawale kwa kila chambo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pasipo na imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na kwamba uwapa thawabu wale amtafutao. Tunaambiwa ya kwamba Enoku alikuwa mwenye imani akampendeza Bwana. Ndiye akahesabiwa mwenye haki katika hema la Bwana. Apewe sifa. Tuna maandiko yatuambia, Paulo akaambia Waebrania ya kwamba pasipo na imani huwezi kumpendeza Bwana. Usipo na imani huwezi kumpendeza Bwana. Kwa sababu unafanya vitu hivyo yani tu kwa ajili ya wakati. Kwa hivyo kila chambo la imani inakuwa na matunda mema. Na akaambia usipo na imani huwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Inuliwe. Kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima amini kwamba yeye yuko. Yeyote amwendaye Mungu lazima amini yeye kwamba Mungu
Wewe sio kama unamwambia unampenda Mungu ukiwa upendi jirani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Itafika akwambia kwamba ndio unanipenda, lakini wakati nilipokuwa mgonjwa huko nipeleka hospitali. Nilipokuwa sina mavazi, ulikuwa unanisengenya huko unanipea mavazi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yatuambia kwamba pasipo na imani uweze ukampendeza Mungu, maana mtu mpendezaye Mungu lazima amini kwamba yeye yuko, na kwa uwapo thawabu wale wanaomtafutao. Uwapa thawabu kwa wale wanaomtafuta, wanaomwamini, wapea kile wanaotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo uweze ukaniambia unampenda Mungu, unatoa kutoa vizuri, hiyo unapiga rafiki yako vita asifaulu katika maisha yake. Unampiga vita atupate ndoa, unampiga vita wasikae na amani katika ndoa yake, unapiga watoto wasikie hata mahali wako. Yaani unampiga vita mpaka ondolewe kazini. Hiyo kazi yako na yake utaifanya at once for sure. Kwa hiyo wewe ukasema unampenda Bwana ikiwa una utu wa upendo na huruma ndani yako. Ulimie jirani leo walilala watoto wakilala, ndio naona kule Mombasa walichemsha mawe. Watoto ndio waone chakula iko walale, lakini wale watoto hawakulala. Mama alilala, wao wakaamuka wakasema hii chakula mama alipiga, wacha tuionje, wakaaga. Unaonaje? Unaonaje wewe ulio na vita na wengine? Utaki wafaulu, utaki aoe, utaki akae na bibi yake, utaki one watoto wao wakisoma. Yaani unawafanya hata wakiingia kule university wafanye vitu sio ya kawaida. Wako fafauri waje. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Tunajua ni watu watatu hawakuonja kifo. Alikuwa nane na nani? Enoku, Elisha na atusomi Biblia. Nao tuliambiwa walikuwa na imani na walikuwa wanampendeza Bwana. Wewe ufikirie, ukae kwako chini ufikirie ni kwa nini hawakuonja kifo. Wewe katika maisha yako kiraro wa mkapo naambia Mungu nini? Wakati unaingia katika ile usiku mzima ulikuwa unaongea nini? Kabla hujaingia mahali pale. Umeosa mavazi yako ndani na nje. Ukana imani ya kumtumikia Bwana ukiwa mahali huko. Ni mawazo yako ni mawazo aina gani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Baraka ya kila mtu ni mafumbo, ama vile Mungu anayokujia sio vile anayokujia. Vile mimi naye nena naye sio vile wewe unanena naye. Naweza kunena leo anichibu jioni. Unaweza kunena leo akuchibu saa 6. Kwa hivyo baraka za mtu ni mafumbo Bwana. Usikibirie ati uende kuharibu, usiende kumpiga vita, asifaulu katika kazi yake, asifaulu kwa watoto. Mungu atatuma mzungu achukue yule mtoto amsomeshe mpaka amalize. Haleluya. Yaani ukileta mateso ana Yesu apewe sifa. Kuna dada mmoja ananifurahisha. Aniambia atarudi Kenya. Haende na bibi au Full Christian Church. Ile mafuta anatembea naye nimemsaidia tena amemwagiwa. Na wale mmekaa huko mkumwagiwa kila siku mnayasoea. Si ni ukweli? Mnayasoea. Kama kuyojura ako USA anasema anataka arudi, anahitaji mafuta, kwa sababu ile mafuta Mungu amemuonekania kila mahali anaenda, na wewe unamwagiwa kila siku. Tafakari hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie yale Roho ananena, tubadilike katika nia mbaya, tumpende yeye. Ukipenda Mungu wako, penda rafiki yako vile unampenda na mwenzako pia. Siniambie unampenda na mwenzako unampiga vita baridi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu hakika habari za mambo yasionekana bado. Nuhu alionywa na Mungu kwa ajili ya mambo yasionekana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuiokoa nyumba yake, hivyo akahukumu makosa ya ulimwengu. Hakawa
mrithi kwa haki apatikanayo kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie Kristo makofi. Maandiko yatuambia ya kwamba kwa imani Nuhu alionywa na Mungu katika chambo habari ya mambo yasiyoonekana. Alionywa mapema lakini aliamini. Wewe umeonywa ya kwamba ile njia ya rungarungo unapita usipite. Unasema mimi nitaomba nipite. Yaani tunaanza kupigana na Mungu wetu. Unaambiwa ile mahali unaenda usiende. Unasema mimi nitaenda. Hata nikikutana nioma. Magani wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Tafakari hayo wapendwa. Tusije tukaingia tukiwa tunaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaingia tukijua ni kosa. Na kosa wache hizo kosa kwa mwanadamu anaye na ukaiti kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunaambia ya kwamba Nuhu aliamini. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kuonywa na Mungu katika habari zenye mambo yasiyoonekana bado. Aliambiwa kuna mvua itakuja mingi. Hapa nilisikia mtumishi wa Bwana akisema mvua itakuja mingi lakini bado. Mmeiona ama mjaiona? Imeingia wapi na wapi? Imeingia hata makampuni. Iliona sasa nitumia kampuni ilikuwa ni kuchotwa tu. Unaona? Lakini wale mnaenda kazi iko amwombei hata hiyo kampuni. Mnaona kuachiliwa huko ni kawaida. Ningeja mpaka chuu mwenda hofu mwezi mmoja ungekula nini? Amuiombei na amuitolei. Kitu kile kinakuchenga bwana. Lazima ukiombee na ukitolee. Yaani unaona ni kawaida kwa sababu Muhindi anataka nini? Wafanyikazi wale wako. Ikifungwa mwezi 2 utaenda wapi? Utakuja kwa mtumishi umwambie akuombee, lakini sasa hilo ulikuwa huko na unamwambia akuombee. Unajua lazima tusemezane ukweli. Tusemezane ukweli, tuchue mahali tunakosea. Si ndio? Wakati ulipokuwa unaenda huko mwambie tuombee, lakini wakati imekatika, niambie kazi. Ni uongo. Tuko. Ni uongo ama ni kweli? Mvua inanyesha lakini bado tulienda tukarara. Tukasinzia. Tunaangalia tunaona ni runda. Hapo sisi huko. Tukiangalia tunaona ni mahali maji yanatoka. Yaani tunafungulia ma TV. Tunataka news. Alitaka kuweka makoti chini tumulilie Bwana. Watu mandugu na madada wanaangamia. Hatuwezi tukatubu kwa niaba yako tutoe sadaka kwa ajili ya kulilia taifa hili. Tunaambiwa kwamba kuna bomu itatewa mahali fulani. Tunaona ni story. Ni drama. Nataka ufunguke. Mwenye anayekoka sio mchinga. Lazima anajua ni kwa nini. Tunaona kwamba maandiko yatuambia Nuhu alionywa baada ya kuonya bado mambo yasiyoonekana. Ni mambo gani? Aliambiwa kuna mvua itakuja. Achenge safina, achikinge na watoto wake. Kwa sababu ulimwengu unakuja kufanya nini? Lakini alitii. Hakupuuza. Akisema hata ikiwa kuja hapa mkuru wa Njenga sikai huku. Na kwa Runda na kwa Machakos itanipata hapana. Alitii. Na nikisema nakaa Machakos itanikuta hapa, nikuja saa hii nikiendelea katika mafundisho, si nitakuwa pamoja na hapa. Vitu vingine utafakari. Ikisema bomu itaribuka kule Nairobi tukikosa kuomba, siku hiyo utakuwa na shughuli ya kwenda kununua vitabu, itakukuta hapo. Unafikiri Mungu ni nani? Mungu anaachilia kwa wale watu wasiomwamini na kumtii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Tunaona kwamba imani Nuhu akishaonywa na Mungu kwa mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jinsi alivyomcha Mungu. Yeye alionywa kwa sababu anamcha Mungu. Unaongoja utakuja kusikia ukiwa kwa nyumba, naambiwa unaongoja amuka nyumba inaungua. Uko hapo na hujasikia. Lakini jirani anakuamusa nyumba inachome. Utapata half of your nini imechomeka na uko unachua. Lakini Mungu aliprepare Nuhu mapema. Ndiye ajue kwamba kuna jambo litatendeka.
na Nuhu akawa na imani. Ukiambiwa unaona ni kawaida, umezoea unabii. Zoea kuwa na mtumishi saa yote. Kwa sababu utamzoea, hata ile chamba atakwambia utaliamini. Kuna wale wanazoea ama ni uongo. Ukionywa enda kwa maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia wakati Nuhu alionwa ni kwa chini alikuwa anamcha Mungu, mwaminifu. Akaona kwamba sitaacha yule mtu wangu ako elia hii angamie. Hatakuja mkuru wa ncheka apate 10 wako huko. Anawaonya. Kwa sababu hao 10 wanamfurahisha Mungu. Aende USA apate wale wanaomcha ni 10. Bomu itakuja mahali fulani, anawaonya, itawafikia. Watakaa kama koti, wafanye vile Mungu anawaambia. Wakati itakuja, kwa sababu ni kazi yake. Kazi ya Mungu ina lawamu. Kuna kazi ya Mungu inakuwa na lawamu. Yakuangi na lawamu, akinena amenena. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa akisamuonya vile alionya Nuhu, achenge safina kwa sababu ulimwengu anakuja kuangamizwa, yeye na familia yake wakuwe safe. Umetendea Mungu nini atakuja kukuonya? Ama wakati itakuja hatujui usiku utakuja kiwango gani itatufuruta sisi zote. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka wapendwa tutafakari hayo. Tuangalie jinsi vile Mungu peke yake anataka tukae. Ndio tukae na upendo, kwa sababu upendo ni amri kutoka kwa Bwana. Upendo ni amri kutoka kwa Bwana. Lakini kwa adui wako kaa na hekima. Uwezi ukachua siku hizi adui ni nani, lakini wakikizia adui ni rafiki yako yule mko karibu na yeye. Adui mkubwa mbaya ni yule rafiki yako, unamfungulia mpaka bedroom. Unamwonyesha tunafanya hivi, banki tumeweka pesa fulani, tunataka tuende tununue samba. Unaongojea hiyo samba itokee mpaka inakosa. Kwa sababu umeshamwagia nguruwe nini? Chakula bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunaona ya kwamba kwa chini ya imani yeye alionywa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukizidi kusoma yeye alionywa akachenga safina. Baada ya kuchenga mvua ilikuja, aliambia watu walimdharau, hawakutii sauti ya Bwana. Yeye akawa safe pamoja na nyumba yake na nini yake yote. Lakini wale hawakuangamia, walisema Nuhu tufungulie. Akawaambia kifunguo nani amechukua? Unaonaje? Unaanyaje wakati uko mgonjwa usitani ndio unasema nataka piso baniombee mle piso. Mimi unajua kabla sijakuja kuombea rakima niulize Mungu. Siwezi nikaomba hivyo. Kwa sababu kazi ni yake. Sitakimbia niombe, nikiomba nipata ni mapepe nirudie yote niangamize. Kumbe ukuwa mtu wa kuombewa, sio uongo. Na kuanga hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Na sio watu wote wako na shida wanahurumiwa. Kuna wale wanakuja na hiyo rengo ya kuwa na shida, kumbe wanakumaliza. Mnajuanga hivyo? Sio wote walio na shida. Anakuja nasema mzee, niko na shida mzee, iko hivi na hivi. Ukimwambia nikupatie hilo, kesho nikupatie, itakuache. Sina mahali pa kwenda kuhusia. Sasa unataka nini? Leo ukuje, kesho ukute. Sio uchukue moja tu uchisote. Ati hapana. Tuko pamoja. Sio wote walio na shida wanataka usaidizi. Nataka hiyo kitu muandike mpaka tarehe. Na muende mfanye uchunguzi. Mtakuwa upande yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuishi kwingi ndio kuona iko hivyo. Kumba ukiilisa for 3 days itakukumbuka for 3 years. Mwanadamu ukimulinda for 3 years atakusahau by 1 day. Uongo kama ni kweli. Kwa hiyo sio wote walio na shida wanataka usaidizi kwako. Wengine wanatafuta nyota yako. Akuchunguze, akwambia hata chini nitakuja nikupangusia unipatie chakula ya tumbo. Masa wewe kuambia utapangusia mpaka chini. Upelelezi mbaya. Hone leo yule mzee wako alileta nini? Mnakula nini? Lakini mwishowe anachipata amekanyaga waya stima. Unajua kuna wale wanakanyaga waya stima. Na yule mtu anayekutuma kwa nini akuchi peke yake? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwa. Uchinga ni uchinga bwana.
Na usikubali hiyo roho ya uchinge kuandamane, kwa sababu utakuwa mchinga kabisa. Kuwa mwerevu. Ambia Mungu ya kwamba anajua watu wako waliokoka ni werevu. Nataka unipatie roho ya werevu ndani yangu, nitambue yaliyo mema na mabaya. Kaini Nuhu alikuwa na imani, ndio naona ya kwamba kwa sababu yeye alikuwa amemcha Mungu, Bwana alimtokea. Kwa sababu alikuwa alionywa mapema asije akaangamie na nyumba yake. Alipokea uchumbe na watu wenyewe hawakuwa na uchumbe. Kwa vile Mungu peke yake alikuwa anampenda, ndiye alipeana uchumbe kwake. Kwa sababu maandiko yatuambia yeye alikuwa anamcha Mungu. Akaambiwa fanya na hivi, itakuwa hivi. Lakini wakati alipotangazia heri, walimuona kama mtu mchinga. Watakuona kama mchinga wakati utainuliwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati mvua ilikuja mingi, aliokolea. Kuna wale waliambiwa mvua bado, wanaona ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ni wakati Bwana anataka kutumia yule anaamua kumfuata. Hakuna siku utalemewa ama utaingia katika mitego unanzwe. Ikuwe kwa pamoja na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Majaribio mengine yatakuja kwa ajili ya wakati wa kukutia nguvu na imani katika hii safari. Kwa hiyo usipojaribiwa, sio mwana wa Mungu. Kwa sababu ile majaribio na kufundisha njia na mapito ya Yesu Kristo aliyopitia. Yeye alienda akaomba akafunga siku 40, lakini alijaribiwa kweli kweli. Lakini alishinda Shetani kupitia maandiko. Wewe mpendwa, kama usomi maandiko, for sure utashinda aje Shetani. Kwa sababu yeye alipokuwa anauza neno, anajibu kutoka maandiko. Hebu kienda usome neno, uombe. Baada ya kuomba unaongea katika maandiko, katika kifungo fulani. Ona vile utainuliwa. Mbarikiwe sana. My name is Leon. I have a memory verse. No matter how a lazy person may want something, he will never get it. But a hard worker, she will get everything they want. I'm Linvida Morend. I have a memory verse. So Proverbs chapter 13 verse 1, it says, a wise son heeds his father's instructions, but a foolish son rebukes his father. Thank you. My name is Samuel and I have a song. Yet while living water flow over my soul, let the Holy Spirit come and take control over every situation. There are trouble by man. Let the living water flow over my soul. Thank you. Naitwa Iminzara na kanawimba rejoice in the Lord the earth. And again I say rejoice, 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 rejoice in the Lord the earth. And again I say rejoice. Asante sana. My name is Ruby Kwamboka. I have a song. Nikiomba wasema ni kelele, nikiimba wasema ni maringo, nikihubiri wasema ni pesa. Bwana Yesu sasa niokoe. Nikiomba wasema ni kelele, nikihubiri wasema ni kesa. My name is Hope Evans from Nabi Powerful Christian Church and I have a song. Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani nazo nguvu za giza. Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani nazo nguvu za giza. Nimewapa mamlaka mingi, yakanigeni na wasumba kama kuni kati ya
from Nabii Powerful Christian Church, and I have a song. Samsoni mwanake Manoa aliyekuwa na nguvu za kutisha. Uwezo wake ulitoka kwa Mungu, Muumba wa mbingu na dunia. Samsoni mwanake Manoa aliyekuwa na nguvu za kutisha. Uwezo wake ulitoka kwa Mungu, Muumba wa mbingu na dunia. Ogopa, ogopa dhambi, ogopa dhambi, inateketeza kama Delila. Tusiogope kwani yateketeza, tusiwe kama Tamari. Ogopa, ogopa dhambi, ogopa dhambi, inademeleza kama Delila. Tusiogope kwani yateketeza, tusiwe kama Samson. Thank you. My name is Norman and I have a song. When he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer. I'll be somewhere walking to my Lord. When he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer. I'll be somewhere walking to my Lord. I'll be somewhere walking somewhere, walking somewhere.
mwisho wake utakuja kuangamia. Talanta yangu ndugu yangu, talanta ya Bwana uliopewa uifanyie kazi. Usifunike talanta yako na uipite, mwisho wake utakuja kuangamia. Talanta yako ndugu, talanta ya Bwana usipoitumikia uitumikie kwa usipoitumikia utakuja kuangamia. Usipoitumikia utakuja kuangamia. talanta 5, wa pili akaongeza ingine 2. Aliyepokea talanta 1 alimjia bwana wake na ile talanta. Yule wa kwanza kaongeza talanta 5, wa pili akaongeza ingine 2. Aliyepokea talanta 1 alimjia bwana wake na ile talanta. Yako ndugu, talanta ya Bwana Mungu uitumikie kwa wote. Usipoitumikia utakuja kuangamia. Usipoitumikia utakuja kuangamia. talanta yako ndugu, talanta ya Bwana Mungu uitumikie kwa wote. Usipoitumikia utakuja kuangamia. usipoitumikia utakuja kuangamia.